na ni ajabu. Haleluya. Tunaweza chukua viti zetu. Nataka kwanza tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru asubuhi ya leo, tunakuinua mtakatifu. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mweza yote. Wewe ni mwanzo na mwisho wa kila jambo. Tunakushukuru ni kwa ajili ya siku ya leo Bwana kuifanya. Tutaenda kushangilia na kuwa na furaha ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kipindi cha kuabudu, asante kwa kipindi cha sifa. Bwana, wakati mwema wa kusikia neno lako. Bwana, tuko katika meza yako. Bwana, tukasikie yale umetuandalia siku ya leo. Falme, tunaomba ukaweze kunena nasi. Fungua masikio yetu ya ndani ndiposa tukaweze kusikia mahusiano yako kwa jina la Yesu Kristo. Achilia Roho Mtakatifu wa Bwana ndiposa kaweze kutuhudumia kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa wale wamefika, asante kwa wale wako njiani. Falme, tunaomba ukaweze kuharakisha hatua zao ndiposa tukaweze kujiunga nasi. Na katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Uko na furaha? Haleluya. Mimi niko na furaha kwa sababu mimi ni mwana katika ufalme wa mbinguni. Haleluya. Sichukui jambo la kawaida kwa katika nyumba ya Bwana. Sichukui jambo la kawaida kuwa ndani ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine waliokoka na wakarudi nyuma, lakini Bwana ameniwezesha kusimama mpaka siku ya leo. Niko na sababu ya kumshukuru huyu Mungu. Haleluya. Mimi nataka tukaweze kuenda kunena neno la Bwana. Na kichwa changu cha siku ya leo ni nini Mungu anataka kwako? What God requires from us. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wale waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa mwana, hata baba yako kuna kitu anataka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kwa sababu sisi ni wana katika ufalme wa mbinguni, kuna kitu Mungu anataka kwetu. Haleluya. Wewe siku moja umewahi jiuliza ni nini Mungu anataka kwangu? Bwana Yesu asifiwe. Amenipa uhai, amenilinda, ameniokoa. Ni nini huyu Mungu anataka kwangu? Bwana Yesu asifiwe. Huenda watu wanafanya mambo ambayo Mungu hataki kwao, lakini wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamefunzwa hiyo mafundisho, wengine wanajiamulia kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo nataka tujifunze ni nini Mungu anataka kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bila wewe kama mzazi kuna kitu unataka kutoka kwa mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata yeye Mungu akona kitu jambo anataka kutoka kwetu kama wanawe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wana wake. Kwa hivyo kuna kitu anayerequire from us kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio nataka uweze kushirikiana siku ya leo. Haleluya. Nataka tusome katika kitabu cha Mika. Bwana Yesu asifiwe. Mika 6. Tuone ni nini? Ni nini Mungu anataka kutoka kwetu? Mika 6. Tunaanza mstari wa kwanza tukiteremka mpaka mstari wa 8. Haleluya. Basi sasa sikieni asemavyo Bwana. Simama ujitetee mbele ya mlima. Vilima navyo na visikie sauti yako. Sikieni enyi milima matendo ya Bwana, na ninyi enyi misingi ya dunia iliyo imara. Kwa maana Bwana ana mateto na watu wake, naye atahojiana na Israeli. Haleluya. Enyi watu wangu, nimewatenda nini? Nami nimewachosha kwa habari gani? Shuhudieni juu yangu,
kwa maana nalikupandisha kutoka nchi ya Misri na kukukomboa utoke katika nyumba ya utumwa. Nami naliwapeleka Musa na Haruni na Miriamu watangulie mbele yako. Enyi watu wangu, kumbukeni alivyouliza Balaki mfalme wa Moabu na alivyo Balaamu mwana wa Beori. Kumbukeni toka Shitimu hata Gilgali, mpate kuyajua matendo ya haki ya Bwana, matakwa ya Mungu. Mstari wa 6. Hiyo ndio kifazi yetu. Nimkaribie Bwana na kitu gani? Na kuinama mbele za Mungu aliye juu. Je, nimkaribie na sadaka za kuteketeza na ndama za umri wa mwaka mmoja? Je, Bwana atapendezwa na helu za kondoo waume au na helu 10 za mito ya mafuta? Je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzaliwa wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu? Mstari wa 8. He mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu, na kwako udanganyifu na udhalimu kuadhibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu Mika akiongea wana wa Israeli, na ikafika mahali mstari wa 6 akawauliza, nimkaribie Bwana na kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama wewe ni mtoto wa mfalme, kama Bwana ni Mungu wako, uko na sababu ya kumkaribia. Na Mika anauliza, je, nitaenda kumkaribia huyu Mungu na nini? Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda mbele za Bwana na nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu wako katika nyumba ya Bwana na anauliza, nitamkaribia huyu Mungu na nini? Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda mbele za Bwana na nini? Haleluya. Nimkaribie Bwana na kitu gani? Na kuinama mbele zake. Haleluya. Unapoenda mbele za Bwana, unaenda kuombeana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kuzungumza na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na Mika anauliza, nimkaribie huyu Mungu na nini? Ndipasa niweze kuinama na kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hauwezi enda kukaribia mbele za Bwana mikono mitupu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi enda mbele za Bwana hivi tu. Lazima ukuwe na kitu cha kwenda mbele za Bwana kumwambia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukuwe na jambo la kumwambia huyu Bwana, ndiposa ukaweze kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi kuu la Mungu ilikuwa kumwabudu kama wanadamu. Alituumba ili tukaweze kumwabudu. Na Mika anauliza, je, tutamkaribia huyu Mungu na nini ili tukaweze kuinama mbele zake? Ni kwa sababu kama mwana lazima uiname mbele za baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uiname. Bwana Yesu asifiwe. Hata utaona kabila zingine wale watu vidogo wakienda kwa hao wazee, lazima kuna ile ishara ya heshima wanaonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Nasi kama Wakristo, kama watoto wa Mungu, tutamkaribia huyu Mungu na nini? Ili tuweze kuinama mbele zake. Inamaanisha tunafaa kuwa na jambo la kukaribia Mungu nayo, ama kitu cha kumkaribia Mungu nacho. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tukaweze kuinama mbele zake. Je, nimkaribie na sadaka ya kuteketeza? Mika kama anajiuliza maswali. Je, huyu Mungu nitamkaribia na nini? Nimkaribie kwa sadaka ya kuteketeza? Nimkaribie kwa nitoe uzao wangu niteketeze na ndama na kwa umri mdogo? Akawa na maswali kwa sababu ni kama hakuwa anaelewa vizuri jinsi ya kumkaribia huyu Mungu. Ni njia ya aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Na akawa na maswali vile mimi na wewe tuko na maswali. Jinsi ninavyoabudu Mungu ndivyo anafaa aabudiwe ama mimi sijui, lakini kuna solution ama
la swali lako siku ya leo, Mungu anataka tupate jibu. Ujue vile unafaa kumkaribia huyu Mungu. Utatoa sadaka ya kuteketeza ama utatoa ndama wa mmoja ndiposa uweze kukaribia mbele za Mwenyezi Mungu? Biblia inaendelea kutuambia ya kwamba, je, huyu Mungu atapendeza sadaka za kuteketeza? Bwana Yesu asifiwe. Atapendeza? Nikitoa sadaka za kuteketeza sitampendeza? Nikitoa ndama wa mwezi mmoja itampendeza? Nikikaribia mbele za Bwana na ndama wa mwezi mmoja itampendeza? Kama je, Bwana atapendezwa na maelfu ya kondoo waume? Tunaona ako na maswali. Wakristo wamejaa maswali. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio inafaa kuwa ama inafaa kuwa namna gani? Hii ndio tunafaa kufanya, inafaa kufanya namna gani? Mungu atapendezwa na hii sadaka? Mungu atapendezwa na hii sadaka ya kuteketeza? Mungu atapendezwa na hii ndama ya mwezi mmoja? Atapendezwa na maelfu ya kondoo, elfu ya ndume? Ama atapendezwa na nini? Mungu atapendezwa na nini katika ibada ya waumini? Bwana Yesu asifiwe. Unafaa ufanye jambo ambalo itampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye jambo ambalo itapendeza mwanadamu na ikose kumpendeza nani? Mungu. Kitu ya maana ukiwa katika ulimwengu huu ni ufanye kitu ambayo inapendeza mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Unaweza fanya jambo lilifurahishe kama mwanadamu na nikose kumfurahisha huyu Mungu. Haleluya. Haleluya. Unaweza fanya kitu uniridhishe lakini sije ikaridhisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu hapo kale walikuwa wanatoa sadaka za kuteketeza. Bwana Yesu asifiwe. Wanachoma na kuna ile ishara ilikuwa inadhihirisha ya kwamba hiyo sadaka Mungu ameikubali. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna ishara ilikuwa inaonyesha ya kwamba hiyo sadaka Mungu ameikataa. Mfano mzuri ni Abel na ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Vile walipeleka sadaka zao wakateketeza, Abel akajua ya kwamba sadaka yake imekubaliwa na Mungu, lakini sadaka ya ndugu yake ikakataliwa. Tutamkaribia huyu Mungu na nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna haja ya kukaribia huyu Mungu na kitu fulani iwe inampendeza, lakini isije ikapendeza mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya mambo ambayo itapendeza Mungu utabarikiwa na utaenda kiwango kingine, lakini ukifanya jambo ambalo litapendeza mwanadamu tu, hakuna baraka utapata. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi huwa naambia watu ya kwamba fanya ile kitu unasikia kutoka kwa moyo wako ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Kitu chenye unajua hiki ni kizuri, nasikia kusukuma nifanye, lakini kitu unasukuma fanya, baraka unapata. Bwana Yesu asifiwe. Ukishinda kusukuma kuja ibada fanya, hakuna baraka utapata. Lakini ukiamua kutoka moyoni mwako, mimi nitakuwa nikiingia katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Itangaze isitangaze utabarikiwa. Lakini ukisukuma kila wakati ni kusukuma, hakuna kitu unapata. Kuna haja yako ya kuamua jinsi ya kumkaribia Mungu, ndiposa akaweza kupendezwa na. Bwana Yesu asifiwe. Unaamua kutoka moyoni mwako jinsi utamkaribia Bwana. Nitamkaribia Bwana kwa njia ya namna gani? Nitakuwa nikisukumwa ama mimi nitatoka kwa moyo wangu, nitaamua kwa moyo wangu kufanya hiyo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukisukuma enda uoshe kanisa, hakuna baraka utapata kwa sababu umesukumwa. Hujatoka kwa moyo wako. Lakini wakati unaamua tu ukiwa kwa nyumba yako, hakuna simu umepigiwa, hakuna nini imefanyika, na unaamua tu unakuja unaosha kanisa, unapata baraka. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema ya kwamba katika nyumba ya Bwana hakuna kazi ile dogo. Kitu ya maana ni kufanya ile kitu inampendeza Mungu na unatoa kwa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wakati watu naona tukisukuma mimi sifurahi. Bwana Yesu asifiwe.
Ni kwa sababu ninajua ya kwamba kitu ya kusukumiwa haina baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na kazi ambayo tunafanya si ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hautalipwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na iko na faida zake. Si bure. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara mingi kama Wakristo tumeamua kufanya ile kazi, ile kitu tunaona inatufaidi na tunaona enyewe hapa hii nimefanya na imeniletea hii faida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii ya Mungu tunafanya kana kwamba hatujui ni Mungu gani tunayefanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inafanya tumesukuma inabidi ufanye. Bwana Yesu asifiwe. My brother, my sister, nimekuja kukuambia ya kwamba karibia Mungu kwa jambo ambalo litampendeza. Na jambo ambalo litapendeza Mungu nitakuambia, lakini kitu ya kwanza unafanya kwa moyo wako bila kusukumwa. Bwana Yesu asifiwe. Fanya bila kusukumwa. Unampendeza Mungu. Lakini ukikuja upendeze pasta ama umridhishe, hakuna faida unapata. Haleluya. Tusifanye mambo kwa sababu ati tunaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Kuja kufanya kwa sababu ni tu unahitajika kufanya hivyo. Na Mungu anataka kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu alituumba ili tukaweze kumwabudu, abudu Bwana. Wacha kusukumiwa kuabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa nasema watu tumezoea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona tu ni kawaida. Kawaida. Kwa sababu huku hata tukikuja saa ngapi hakuna kitu tunatoleza faida. Bwana Yesu asifiwe. Hata ufanye nini hakuna kuchapa. Hakuna faida nini. Lakini ukichelewa kwa kikundi yako utatoa faida. Yaani tumekosa kuwa serious na huyu Mungu. Sasa mimi anauliza sasa tutakaribia huyu Mungu na nini? Ndipo aweze kupendeza. Tutatoa ndama za kuteketeza. Tutatoa ndama wa mwezi mmoja. Tutatoa maelfu ya kondoo ama ya ndume. Ndipo iweze kupendeza Mungu. La hasha. Kuna solution ya jinsi Mungu anataka kutoka kwetu. Kuna kitu Mungu anataka ufanye. Na anataka ufanye pasipo kusukumiwa kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako wote inamaanisha yani hakuna zaidi ya hapo. Unafanya kutoka moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Hii unafanya kwa kuambiwa fanya. Au fanyi kutoka kwa moyo wako. Yani unafanyanga shallow. Nusu yani ni kama hutaki kufanya. Lakini ukifanya kazi ya Mungu kwa moyo wako wote, unafanya kwa kujitoa. Hata watu wataona fulani amejitoa kumtumikia Bwana. Na ukasikia hata watu wakisema fulani ukweli amejitoa kumtumikia Bwana. Utasikia watu wakisema ushuhuda. Ni kwa sababu alijua ni jinsi gani ya kumkaribia huyu Mungu. Si sadaka za kuteketeza ama ndama za mwezi mmoja. Lakini alijua siri. Tukiwa katika hali ya maombi ya kufunga, kuna prayer tuliambiwa tuombe hekima na revelation. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na hekima ya kiungu ya kufanya hii kazi ya Mungu, hautasukumiwa. Ukiwa na revelation ama ufunuo wa hii kazi ya Mungu na neno lako, vitu zingine hatutafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiuliza nani atakuja kesho, utainua mkono uonyeshe pasta na uanze kukuja. Haleluya. Kama utakuja utainua mkono kwa sababu hutaki kufurahisha pasta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani unapata hekima na ufunuo wa kufanya mambo ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Tutamkaribia huyu Mungu na nini? Tutakuwa tukienda mbele za Bwana na nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Acha nisome mstari wa 8. Mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema Bwana. Haleluya. Biblia inatuambia kwamba huyu Mungu ametuonyesha yaliyo mema. Si kana kwamba tunafanya kwa sababu hajatuonyesha na hajatuambia. Tayari ametuonyesha, ametuambia. Huyu Mungu ametuonyesha yaliyo mema. Kwa hivyo tunajua jinsi ya kumkaribia
na jinsi ya kumpendeza. Haleluya. Yeye mwenyewe ametuonyesha njia. Bwana Yesu asifiwe. Ametuonyesha njia ya aina gani? Nitakuambia jinsi tunafaa kumkaribia na kumpendeza. Chenye anataka kwetu tukimkaribia na kumpendeza, anataka nini kwetu? Ametuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kutoka kwako? Ila kutenda haki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Mungu ametuonyesha yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba anataka nini kutoka kwako? Kama anakuonyesha yaliyo mema, basi anataka nini kwako? Bwana Yesu asifiwe. Sasa solution ya nini anataka kwako, kitu ya kwanza ni kutenda mema. Haleluya. Kutenda mema. Yes. Kwika usea. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema yeyote ambaye anajua kutenda mema na atendi kwake ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unajua kuingia katika nyumba ya Bwana ni jambo jema, na unakosa kuingia ni dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unakosa kutoa fungu la 10 na Bwana Mungu ametuonyesha jinsi ya kutenda hayo mambo mema, unakosa kutoa ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu anataka nini? Ila kutenda haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo njia moja ama kitu moja Mungu anataka kwetu ni kutenda haki. Unatenda yale mambo mema ambayo amekuonyesha. Akikwambia utoe fungu la 10, unatoa. Hiyo ni jambo jema. Bwana Yesu asifiwe. Umetenda haki. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kitu ya kwanza Mungu anahitaji kutoka kwetu. Si hivi. Haleluya. Unafaa ufanye jambo la haki. Ukiwa kanisani, ukiwa nyumbani, ukiwa karibu na mchungaji, ukiwa mahali unajulikana, ukiwa mahali unajulikana, unafaa ufanye haki. Haleluya. Fanya haki. Lakini tunafanya haki wakati tuko na pasta kwa sababu tunataka aseme alikuwa na mshirika mzuri. Hapana. Fanya haki wakati uko mahali unajulikana na uko mahali unajulikana. Fanya haki. Mungu mwenyewe akuone. Usitikie uonekane na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo sasa Biblia inasema wakati unapotoa sadaka yako, ukiutoa kwa mkono wa kushoto ama wa kulia, huyu mwingine sijue. Hiyo ni siri yako na Mungu. Kutenda mambo mema Mungu ametuonyesha. Tayari yeye mwenyewe ni mfano kwetu. Haleluya. Sasa mtoto asipofanana babake, anafanana nani? Mama. Kwa hivyo kama baba yetu alitenda haki, tunafaa kufanya haki. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa kufanya haki. Wakati tuko mahali tunajulikana, tukiwa wapi, fanya haki. Mpaka hata waseme na fulani ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine nilipewa pesa mingi. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa kwa gari. Sasa nikashika pesa hivi na mkono. Nikafikiri sasa hata nikiweka kwa mfuko, hii pesa itakula yangu mingi. Sasa nikamuita kwa daktari. Hizi pesa kanisa kwa shaka za Mombasa. Kamwambia nimekupea hii dawa. Nimelipa 400. Sasa umenipea 800. Na kutoka kwetu kuja Nairobi ni 450 for 100. Akaniambia asante, wewe umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia ingekuwa mtu mwingine angenipea hiyo pesa. Tunajua makanga wanakuanga wamechonga kwa mkoka. Sasa yeye aliona amenipea pesa yenye inatosha. Lakini mimi nikaona sasa hii pesa hata nikiweka kwa mfuko itanisaidia nini? Hakuna mtu atajua. Lakini Mungu si anajua kweli tu nimepewa pesa mingi na nimeweka kwa mfuko. Na ndiye huenda hii 200 hii nimechukua ikakula zako mingi. Sasa nikamwambia. Akaniambia wewe umeokoka. Nikamwambia mimi nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafaa tutende mema wakati wote. Ukiwa mahali unajulikana, usikuwa unajulikana, tenda mema. Kwa sababu Bwana Mungu wetu yeye alituonyesha kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo ni jambo moja ambayo Mungu anataka kutoka kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kutenda haki tu. Kutenda haki. Very simple, lakini very tricky. Bwana Yesu asifiwe. Very tricky. Kutenda haki, watu wa kutenda haki. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu atusaidie na atupe neema ya kutenda haki. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo neema ya Mungu ya na kumuogopa huyu Mungu, it is very rare patience. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisa la Bwana tunafaa kumkaribia Bwana kwa sababu anataka sisi tufanye haki vile yeye ni mwenye haki. Haleluya. Mungu wetu ni mwenye haki. Kwa hivyo ni mfano mwema kwetu sisi wa Kristo kwa sababu sisi ni watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama yeye ni mwenye haki, hata sisi tunafaa kuzingatia kutenda haki. Kung'ang'ane kutenda haki. Hii si ati hii ni kung'ang'ana. Useme hii sitafanya, lakini yote hii inabidi hata ningenunua nyama, lakini tabidi tu juu nimeokoka, sitaki kuibidi inabidi tu nipeane. Ni kung'ang'ana, my friends. Bwana Yesu asifiwe. Unajua pesa ndio chanzo cha dhambi. Pesa. Na ndio imeingiza watu wengi kuzimu. Kwa sababu ndio ilisababisha Yesu Kristo akauawa. Kama Judas angepewa zile pesa, Yesu angeuawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya kupenda pesa, ikafanya Yesu Kristo atundikwe pale msalabani. Na ndio unaona shetani anatumia mbinu za pesa zaidi ili aweze kutunasa. Tutende yaliyo haki. Tena unajua hii ni haki. My friend, fanya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii ni haki, fanya. Usiangoje. Bwana Yesu asifiwe. Ama useme utafikiria. Haleluya. Pastor alituambia sauti ya kwanza ndio unafaa kutii. Ya pili hiyo ni ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Wakristo wenzangu, lazima tutende jambo la haki. Haleluya. Kwa sababu hiyo ndio Mungu anataka kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anataka nimekuonyesha yaliyo mema. Na Bwana anataka nini kwako? Ila kutenda haki na kupenda rehema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kupenda rehema. Kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Unapenda tu rehema. Unapenda love, mercy. Bwana Yesu asifiwe. Unapenda. Kitu cha kwanza Mungu wetu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kama una upendo hata Mungu mwenyewe umjui. Haleluya. Kwa hivyo ni lazima upende ndio uweze kusema ya kwamba unapenda huyu Mungu. Na ukipenda Mungu, unapenda mwanadamu. Unakuwa na upendo na huruma. Bwana Yesu asifiwe. Hizi zinaenda upendo na unakuwa na huruma. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio Mungu anataka kutoka kwetu. Upende na ukuwe na huruma na neema. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio Mungu anataka kutoka kwetu kanisa la leo. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wamechukiana sana. Watu hata hutaki kuona fulani, lakini bado tunaenda wapi? Tunaenda mbinguni. My friend, hakuna mbinguni tunaenda kama hatuna upendo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuambia Mungu siku ya leo atupe neema ya kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu nipe neema ya kupenda. Nipe neema kwa sababu sina. Nikiona fulani namchukia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tukue na hiyo neema ya kupenda. Hata nani akikuza unampenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wanasemanga ni ngumu. Mimi nipende adui yangu. Biblia inasema ya kwamba sasa ukipenda umfanyia mema kama unamwekelea makaa juu ya kichwa chake. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anataka upende. Kwa neema hiyo ya kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kila sanona nikiona fulani nasikia vibaya au kumuumba. Bwana Yesu asifiwe. Au kumuumba, aliumba na Mungu na mfano wake. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya maana hata ukikosewa si umuombe msamaha. Hata kama unajua uko na makosa, si uitikie tu umekosa. Na ishe hivyo. Kwa sababu unataka kumpendeza huyu Mungu. Kwa sababu Mungu wetu alikuonyesha haki
msalabani japokuwa amekosa. Bwana Yesu asifiwe. Mbona wewe mimi siwezi nikakubali, sijafanya hiyo, siwezi nikakubali kitu ya uongo. Bwana Yesu alitundikwa msalabani na hakuna dhambi alikuwa ametenda. Kanisa tunavaa neema ya kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na Yesu aliwapenda hata hao waliomsingizia, aliwapenda. Hata yule soja alikatwa sikio, alichukua akamrudisha. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua sikio akamrudishia. Na bado wakaendelea kumfanyia. Wewe ni nani? Mungu wetu alituonyesha example ya kutenda haki, ya kupenda. Wewe ni nani usije ukapenda? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tupende na neema. Haleluya. So kuna baadhi ya mambo ambayo Mungu anataka kwetu kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wengine wanaonanga tu hata nisipoenda kanisa nitume sadaka kwa pasta ni sawa. Si sawa. Mungu alikuumba uweze kumwabudu. Sasa ukituma sadaka kwa pasta umeabudu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni baadhi ya mambo ambayo kama wanadamu tunaona tu ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Nikituma sadaka si kuabudu, ni njia moja ya kuabudu, lakini unafaa, Biblia inasema ya kwamba usikose kukusanyika pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wakati unatuma sadaka, Sunday mwezi inaisha nyingine, wewe ni lini utakakusanyika na wale believers wengine mtengane imani? Bwana Yesu asifiwe. Unajua si kana kwamba kukuja inamaanisha ati ujui vile unafanya, lakini wakati tunapokuja katika nyumba ya Bwana, huyu anatoa ushuhuda, mwingine anatoa, tunajengana kiimani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vyema kuingia katika nyumba ya Bwana na kuingia katika nyumba ya ibada, kwa sababu ni haki. Ni haki. Na Bwana Mungu wetu alituonyesha hiyo ni jambo jema na kuabudu. Kama ingekuwa jema, angetuambia tukusanyike pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naambia watu ile maandiko iko kwa hii Biblia, fuata hiyo. Hata kama unajua, fuata hiyo. Usikubali mtu mwingine akupotoshe ati ukitupa sadaka ukifanya nini? Hakuna hiyo. Kama Biblia inasema tukusanyike pamoja, tukusanyikeni pamoja. Kwa sababu hiyo ni njia ya haki. Na Mungu wetu ametuonyesha ni haki. Biblia imetuambia kwamba alituonyesha mambo yaliyo ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama ingelikuwa mbaya, angetuambia tukusanyike pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ile maandiko unajua iko kwa hii Biblia. Simama na hiyo. Fanya hiyo kwa moyo wako wote. Usikubali mtu mwingine akuje kukuwekelea misingi zingine. Kana ile misingi iko kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Ile kidogo tu unajua, weka na hiyo. Na uombe Mungu akupe hekima na ufunuo wa hiyo neno. Haleluya. Kitu ya maana ni kuomba Mungu akupe hekima na ufunuo wa neno lake. Na ufunuo wa jinsi ya kukaa katika njia zake. Lakini ukipata nafasi uanze kufanya hivi, fanya hivi, mpendwa, utapotea. Utapotezwa na mafundisho mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona watu wameingia hata kwa msikiti. Unapewa, unafanya na unakuja unashuhudia. Vile ulinipea chumvi, nikafanya, nimeona Mungu. Hakuna Mungu ameonekana hapo. Unaona Mungu kupitia kwa neno lake. Kama Biblia inasema ya kwamba uombe chochote utakacho, omba chochote utakacho na nitakupa. Omba. Bwana Yesu asifiwe. Mbona unangojea uende uombewe? Haleluya. Pazia ya hekalu ilipasuka. Kila mtu akawa na nafasi ya kwenda mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Vile pazia ya hekalu ilipasuka, kila mtu alipata nafasi. Bwana tunakubali kuombewa, kuwekelewa miguu na mikono. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ametuonyesha yaliyo haki. Kwa hivyo tufanye yaliyo ya haki. Tuache kwenda hapa na hapa tukiambiwa vituko na visarakasi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Amen. Ukisimama na ile neno iko kwa Biblia na uambie Mungu tu hiyo tu najua. Bwana nipe hekima na unipe ufunuo wa hii neno. Na usimame na hiyo. Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuache kuhangaishwa na Mungu. Mungu anataka tumkaribie kwa kutenda yaliyo mema na kwa kupenda neema na kufanya kutoka moyoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya. Huyu mtu unampea nafasi ya kuombea, atakufanyia kazi ya Mungu. Na utalipwa nini? Na Biblia inasema tutalipwa jinsi tulivyofanya kazi tulikiwa katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Na saa zote unaenda kupanga laini, unaombewa. Ni lini wewe utakaoongea na Mungu wako? Prayer is talking to God. When did you speak with your God? Wewe mara ya mwisho kuongea na Mungu wako ilikuwa lini? Hapa yako tuma niko mlimani na kuombea naona. Ni lini mara ya mwisho uliongea na baba yako? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatufundisha mambo yaliyo haki kupitia kwa hii Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe hutaki kufuata yale iko kwa Biblia. Unataka kufuata yale wanadamu wamesema. Nimetangulia kusema ya kwamba fanya kile kitampendeza Mungu. Wacha kufanya kile kitapendeza hata kama ni mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji ni chombo tu kinatumika kuwakilisha mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sababu Mungu wetu ametuonyesha yaliyo mema kupitia neno lake. Wapenda situfanye yaliyo mema. Kama ni kuingia nyumba ya ibada, tuingie katika nyumba ya Bwana. Tuongee na Mungu. Pasia ya hekalu ilipasuka, tukapewa nafasi ya kuongea na baba yetu. Haleluya. Watoto wanasikianga vizuri wakiongea na baba zao. Wakiongea. Hata mimi nilikuwa na furaha sana nikipigia babangu simu ashiki. Nilikuwa na furaha sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini nawe Mungu ni baba yako. Kwani wewe utakuwa utamani kuongea na yeye? Unamwambia baba, mimi niko hapa. Niko katika hii hali. Na ni wewe tu Mungu unaweza niondolea hii hali yangu. Yes. Ni lini? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Najua watu kama nasemanga mtoto akuaje kwa baba yake ama kwa wazazi. Hakuna wakati mtoto atawahi kuwa mkubwa. Hata ukiolewa mzazi wako huwa tu anasema mtoto wangu. Mtoto wangu. Kwa hivyo sisi ni mwana katika ufalme wa mbingu. Na tuko na right ya kuongea na baba yetu. Umwambie Mungu hii hali iko namna hii. Hii hali imenichosha. Lakini naona niko kwa mlima. Fanya nini? Ni lini utaongea na baba yako? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Tunafaa tufanye mambo yaliyo ya haki. Mambo ambayo Biblia inasema ndio mambo ambayo Mungu wetu alituonyesha. Na ndio tunafaa kufuata. Tuache kufuata vituko zingine. Tutamkaribia Mungu kwa sadaka, kwa kufanya yaliyo mema, kwa sababu yeye ni mwenye haki. Haleluya. Kuna haja ya kujaribu iwezavyo ufanye haki, kwa sababu baba yako anataka hilo kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Baba yako anataka hilo kutoka kwako. Fanya yaliyo haki. Penda na neema. Penda, ambia Mungu akupee neema ya kupenda. Hata kama hata kupenda wewe mbele tu. Ambia Mungu nipe hiyo neema ya kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama alikuwa ananichukia sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mimi ni baada. Sasa nyingine lakini si baada. Sijani ni baada wangu. Sasa alikuwa ananichukia sana ikiwa huko. Na mimi nilikuwa nampenda, lakini kuna karoga alikuwa kaniingia hata saa zingine sitaki kumsalimia. Nikaroga kanaingia watu tu wananichukia, naye shetani ananionyesha nifanye nini? Nimchukie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na nilikuwa naambia mama pastor wakati wa corona alikuwa ananichukia. Nikiweka katika kwa shamba nianze kupanda, anakuja kusimama kwa mbaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikawa namchukia. Sasa napanda mbele, akikuja apande kwake, jembe ya tingatinga anaingia tatu kwake. Anafuta mbegu saidia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukakaa hiyo maisha ya kung'ang'ania hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa naambia Mungu, sitaki kukaa hii maisha. Bwana, siku moja naomba unipe mahali pangu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mama, na vizuri, ni uzuri kutangaza msimamo. Huyu mama alikuwa ametangaza msimamo vizuri sana. Anaenda AIC. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uzuri wake na anatangaza msimamo, na mganga akikuja mpaka anamsidikisha mchana mkiona. Bwana Yesu asifiwe. So wakati wa corona kulikuwa na baadhi, yani Mungu alikuwa nimenibariki na malenge baadhi. Asubuhi kanisa sikafunguliwa, baadaye nikaisha. Kao turudi kanisani. Sasa nikaona na baadhi, nikaenda kutumia bibi ya mchungaji wangu wa nyumbani. Nimpelekee asubuhi saa 2 nipelekee mama mchungaji. Sasa nikiwa hapo kwa shamba, hata nikwambie Mungu ndiye anatetea watu wake. Huwezi kujitetea, huwezi kupigania. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa pale na watoto na tunasaini, watoto wanasema sitakula ng'ombe na mimi natoa baadhi. Sasa nikaona yule father yule mwingine, kaangalia nikapata kwa shamba yangu. Na wao mother in law yule mwingine hapo pake. Tumepatana hivi tumekanjia hapa. Sasa nikauliza, "Mtoto wangu, sina ni babu yenu." Unamchanga ngoja nikakupa watoto wangu. Akaniambia sasa nikamwambia bibi akini hapo. Nikamwita uko leni ya 3 ya baadhi kutoka kwake. Nikamuta hapo. Mkata. Yes. Nikamuuliza uko wapi? Akaniambia sijui. Si niko kwa shamba yangu. Haleluya. Apenda Mungu ndiye anatupigania. Na Mungu ndiye anatutetea. Hatuwezi kujitetea. Sasa nikamuuliza uko kwa shamba yako nikamwambia uko hapa kwangu kuna hii miti ya nini? Bwabu trees. Iko hapo kwa shamba. Sasa wako karibu hapo, nikamwambia uko hapa kwa hii miti ya kiamba. Hai. Na nimefika huko aje hapa. Sasa vile maana nimesikia nikiongea na pale hapa. Ndio ananiambia sasa hata hiyo imefika mara ya ngapi? Ya 3. Nimemtoa kwa baba mara ya 2, sasa hiyo imefika mara ya 3. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikuambie kuanzia huo wakati. Huyo mzee na huyo mama ndio waliniheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Mimi kwetu bali nimeoleka mimi ni wa huku nyuma kabisa. Mwanamke wa 6 kwa familia. Haleluya. Lakini tangu huo wakati ndio walijua unaye Mungu ambaye ninamwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa wakaanza kuniuliza, "Nini sasa naona hii kanisa na hujaenda kanisa?" Kwa sababu walijua kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tangu wakati tukapendana. Acha nikuambie, akanipenda na mimi nikampenda zaidi. Tunafaa kuomba Mungu atupe neema ya kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Juzi vile tulikuwa tumeenda mazishi ya bibi hapa zangu. Zile baadhi uliona ndiye alituma. Akapea na tukaletewa. Haleluya. Wapenda kuna Mungu ambaye anafanya matendo ambayo wanadamu hawawezi wakafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kama si Mungu ambaye alitenda hilo, singelifanya mimi. Kama si Mungu alinitetea wakati huo, nilikuwa naona tu waganga wanaletwa mchana, vitu zinarushwa kwa shamba, kunafanywa vituko nikiona, singejitetea. Na singejipigania, lakini Mungu akanipigania. Mpaka kuna haja ya kufanya ile ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Penda. Hebu Mungu nipe neema ya kupenda. Mungu anataka hiyo kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tena yaliyo mema. Kitu ya kwanza, kingine Mungu anataka ni unyenyekevu. Unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Just be humble. Kuwa mnyenyekevu mbele za Mwenyezi Mungu. Humble yourself. Usiende ukijipiga kifua. Usiende ukijionyeshana ati mimi ndio. Hapana. Kuwa mnyenyekevu mbele za Mwenyezi Mungu. Ukikuwa mnyenyekevu, hata utanyenyekea kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na kunyenyekea haimaanishi wewe ni mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo jema ambalo Yesu Kristo
kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Si kusema mimi ndio kusema hapa. Nikisema nimesema, wewe utaenda. Hapana. Lazima tunyenyekee. Mungu anadai kunyenyekea kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanajipiga kifua, hata unaona huyu mtu hata siwezi nikamkaribia. Kuna watu wanasema au wako na kiwango kingine. Hakuna mtu wako na kiwango kwa hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote ni watoto wa Mungu. Tulipewa uwezo wa kuwa wana katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafaa kunyenyekea. Kunyenyekea haimaanishi ati wewe ni nini, hapana. Ni njia moja ambayo Mungu anataka kwako. Anataka mtu mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wamejipiga kifua na makanisa yao, wengine na vitu zao. Mimi niko na hii. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tangu lini umewasikia Raila alikufa juzi? Ulipewa hesabu ya ile pesa aliacha? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na pesa sana. Kuna mtu alijua alimeacha pesa ngapi? Hautahesabiwa pesa. Tunajua ni watu uko na wao na full stop. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ingine, yani tunafaa kuwa wanyenyekevu. Unanyenyekea mpaka hata mtoto wa Sunday school karibu kutoshana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Juzi nilikuwa naambia Jaledi hapa, hata mtoto mgani akuja hapa, mimi naosha na yeye na mambo inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unanyenyekea kwa sababu Yesu Kristo alikuwa mfano wa kunyenyekea. Alinyenyekea hadi kufa, akijua ya kwamba hakuna dhambi ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafaa kunyenyekea wapendwa. Tuishi maisha ya kunyenyekea, si kujipiga kifua kwa sababu uko na pesa, uko na nini, mpaka watu wanaanza kukuongopa. Mimi huyo wewe uongea na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kujipiga kifua. Hii dunia sisi wote ni wapitaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunapita. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema hakuna juaye siku wala saa. Bwana Yesu asifiwe. Tajiri anaenda, maskini anaenda, watoto wanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu ya maana kile Mungu anadai kutoka kwako ni kuishi maisha ya kunyenyekea. Haleluya. Tukikaa maisha ya kunyenyekea, tutakuwa tunampendeza Mungu. Kwa sababu anataka hiyo kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Anataka tuwe wanyenyekevu. Na tukikuwa wanyenyekevu, tutapendeza mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Tukifanya jambo tukiwa wanyenyekevu, Mungu jina lake litainuliwa kupitia kwako. Kwa sababu hata watu walikuwa wanasema, unaona fulani, hata fulani akaji kama hapo na pesa. Ni mmesikia vitu kama hizo. Kwa sababu that person is very humble. Huwezi jua kama ako na pesa. Huwezi jua kama ako na magari, yani yeye ananyenyekea tu. Vile anafaa, huwezi jua yeye ni mtu tu mnyenyekevu. Naye Mungu anataka kunyenyekea vivyo hivyo. Jinsi yeye alivyonyenyekea mpaka mauti, nasi wa Kristo tunafaa kunyenyekea kwa sababu yeye ni mfano mwema kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapojipiga kifua, aufanyi yale Mungu alituonyesha. Alituonyesha kuwa mnyenyekevu. Nasi tunafaa kuwa wanyenyekevu. Lazima tunyenyekee wapendwa. Lazima tunyenyekee. Na unajua hii roho ya kusikia wewe ndio uko hapa, ndio inaleta hata vita kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio inaleta kutoelewana kanisani. Kwa sababu wewe unasikia uko hapa, haufai kuambiwa. Sasa hata ukiambiwa wewe tunafaa kufanya hivi, hautakubali, tunataka wewe usikizwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa mnyenyekevu, utasikiza. Bwana Yesu asifiwe. Kikundi cha wazee wakiwa wanyenyekevu, watakaa vizuri, wasikilizane. Na wakisikilizana, mambo inaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji wakiwa wanyenyekevu na wakae pamoja, waseme hii inafaa kuwa hivi. Basi toke mmoja wa kusema hapana, basi mimi ndio nimekaa kwa ministry sana, inafaa kuwa hivi. Tukiwa wanyenyekevu, mambo itaenda sambamba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna haja ya kunyenyekea kwa sababu Yesu ni mfano mwema wa kunyenyekea na ametuonyesha yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama
ametuonyesha yaliyo haki, tutende yaliyo haki. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atatubariki. Na utaona tukienda kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu kingine Mungu anahitaji kutoka kwetu, Bwana Yesu asifiwe, ni kufanya kazi, kufanya kwa moyo wetu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya kwa moyo wako wote, unafanya ilishe. Bwana Yesu asifiwe. Hata uangalie kama fulani yako ama hayuko, unafanya tu. Hii nilikuwa nimeenda kuosha kanisa, unaosha. Hata ufikiri kama kuna mama mwingine alikuwa anakuja, wewe fanya. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kwa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na uingie katika nyumba ya ibada. Usisukumiwe kuingia katika nyumba ya ibada. Kuja abudu Bwana, toka enda zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu Yesu ni mfano mwema. Yesu alituonyesha yaliyo ya haki. Tunafaa kufanya yaliyo ya haki. May God bless you. Na tutake kufanya yaliyo mema. Enda leo kitafakari ni nini Mungu amesema anataka kwako. Kwa sababu ametuambia kuna kitu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya yaliyo haki. Na uanze kupractice kufanya hiyo haki. Anza kupractice kupenda kwa neema. Haleluya. Anza kufanya mazoezi ya kupenda kwa neema. Hata kama unasikia kwa ngumu namna gani, anza kufanya practice ya kupenda. Haleluya. Na utaona unaenda kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Na utabaki vile tena. Utakuwa ukishangaa, kwani nilifanya nini? Ni kufanya jinsi Mungu anavyotaka kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya tu yale Mungu anasema kwa hii Biblia, utaenda kiwango kingine. God bless you. Now I know. Tutake sana kufanya yaliyo mema. Karibu mtumishi wa Mungu uweze kumalizia. Let's appreciate our pastor. Hebu simame. You know, the Bible says to obey is better than sacrifice. Yes. To obey. Hizi vitu tumefunzwa hapa. Doing just, loving mercy, walking humbly, working with all your heart. Yaani Mungu anasema to obey is better than sacrifice. Wacheni sadaka kama nyinyi wenye dhambi. Wacheni kuniletea sadaka kama hamwezi nisikiza. Yes. Nataka tuinue mikono yetu kwa Mungu. Father, we pray that you may forgive us for trying to please you through our outward acts. Forgive us, Lord, while our hearts are far away from you. Many people will try to please you with our outward acts when our hearts are very far from you, Lord. Forgive us. Your word says to obey is better than sacrifice. To obey is better than sacrifice. Forgive us, Jehovah. Wash every hidden sin from our presence, Lord. Cleanse our hearts, Lord. We desire to please you. We desire to please you, Lord. Teach us even to love our enemies and to pray for them, even when it feels difficult. Baba, tusamehe. Tusamehe Mungu Baba. Sema Baba, nisamehe. Nisamehe Mungu Baba. Nisamehe Baba. Forgive us. You desire obedience, Lord. Father, may our actions reflect our love for you. True love for you, Lord. That we come to worship you because we love you. That we pray to you because we love you. Thank you, Jesus. Give us humility, Lord. Give us to be humble before you. To walk humbly before you, Lord. For your word says that those who lift themselves, they will be abased. But those who humble themselves, they shall be lifted. Father, give us humility so that we may be lifted. This is your church, oh Lord. We are your children. We thank you for that word. Thank you for speaking to us, Lord. Asante kwa ajili ya mchungaji. Wacha ukambariki zaidi Mungu Baba, na ukazidi kumtumia kwa kazi yako. Tunakushukuru na tunakupea sifa. Our hearts are pure before God. Thank you, Jesus.
shall live to honor you, God. We shall not live to honor men. We shall not live to please men. We shall live to please you alone. For that is what you desire. Oh, forgive us, Lord. That, Lord, we live to please you alone. That we live to please you alone. Jesus, help us. Help us, Lord, and guide us by your Spirit. Oh, we worship you and we glorify your name. In Jesus' precious name we pray. Amen.